inbox ni akademi na teje tugenda mbali abana tuwele kila ko ee batu wende basi nini yu unja kuwetu tuwala kule sobi kwa kwa tumanya michi evifunde uluwana uluwandeo uluwana wakatiwa usingusi Ivan niko kufa ekatwe kati ukane kususi mozi osopwa kuste stay macho flicks inatete adudu mozi ya wangu ni maya wangu ni mwana mubadi anya wangu ni ayuwa wangu ni kate natete ulu kona wendi kona wendi kona ulu kona mefari ya saraho nabaga ambyeti majaji siwana makusaidi kuringi kumabali bala makusaidi sesenyo ladies and gentlemen the winner is the kula Come on, thank you. Haya, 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 haya.